had a lot of cars more than people, you know? Yeah. Ujawambia science and happy. Science are tisa. Science are tisa, guys. Satisa. Na kumeja. Imagine. What do I take going home? Angalea. I've never seen an event that has been hyped like this event. Waku nyeshewa bure. Guys, angalea hivi. The Rui family. The Rui family. The Rui family, vichekesho, tunakupatia pia mapranks. It's all about love from the Rui family. Rui's, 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 Rui's family. Guys, what's up, everybody? It's your girl Maureen. It's your boy. Tulifika saa tisa, so ni for something in like a 5. It's super, in the morning. Super super late. Mm-hmm. So for once we're going to be bringing you guys a reversed kind of intro. Yeah, intro. Yeah. Yeah. Huko, and then it happened. So, welcome and welcome back to our channel. If you're new here, kindly hit the subscribe button. And if you're a returning subscriber, welcome back, guys. And thank you for always appreciating our content. So, guys, we just got back home, like, kitu kama 30 minutes ago. Yeah. So, we shut our koti. Mm-hmm. And I was here, baby exchange, and taking some dinner. I was here doing some TikToks. I know. You have to make use of your. I was still feeling gooder, so I was like, let me do some 1-2-1-2. Guys, by the way, I want you to tell me how Mo looks on ama in makeup. Yeah, ini like how many hours in? I don't know how to tell you, like how many hours in. Like 7. Nilieka like samoja ya jana. 7, saini 8, ya so na, ni 5, 7, 8, 9, 10, 10 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 11 hours. So this is 11 hours in, and tell me, guys, if my makeup artist is not the best, because look at that. Yeah. By the time wengine, if you do makeup, by the time inafika usiku, isharibika. Anyway, guys, so today was that day, yeah, Kamba festivals, and kama unaona nashinda nikishikashika nini yangu, because we still have... Hii ni kama gate pass. Yeah. Unaekewa kwa mkono. Yeah. Lafu unanisha na hivi, it means umelipa, then you get in. So, today, tumekua Kamba Festivals, and all we can say is Kioko and Rick TV. You guys have outdid yourselves. The event was so lovely, and of course, the turn-up was much, like, kulikuwa na much love. Yeah, massive. Yeah. Yani, magari ilikuwa mingi kushinda watu. Like, it was just lovely. Like, you guys out there, oh my God, that's so sweet. That was great, yeah, man. That was great. And Rick TV and Nicholas Kioko, we are expecting another one soon. Yeah, maybe 02. This year or next year. Yeah. Or anytime you are planning, we are coming again. Because, manze, to me enjoy sana. Mm-hmm. The show was amazing. Mm-hmm. The Kamba artists are amazing. I know. It's so beautiful. Guys, I want mutaona vile nilikuwa na dance, vile tulikuwa tuna dance, vile tulikuwa tuna vibe. Yeah. Because after this, we are going to show you what really happened. What you didn't see, what you were not shown. Mm-hmm. We are bringing exclusive here on the Rui family. Initially, we were supposed to vlog with you guys from step by step to keep prepared, but you know, 1-2-1-2 and didn't happen, so we thought to kiwa huko, let's just randomly do something for you guys to see. Kama venye beba nasema, we should show you what you didn't get to see. Yeah. Anyway, guys, I hope you'll enjoy this video. And don't forget to subscribe and comment and share this video. All right, until next time. Oh, so tunafanya intro, and at the same time we're going to end it, and we're going to leave you guys to enjoy the 1-2-1-2. But before we go, all we can say is, unaona, the moment you now watch video and in between you feel like the ads, the two ones running,
if they're going to come through for you, check them out. Axe Adventures and also Vocalist. Yeah. So guys, enjoy. Ji, bwana hujaingia ndani? Nangoja bwanangu. Nangoja bwanako wewe. Bwana zake ziko nje. Bwanako uko wapi? Bwanangu he's here. Kome, bwana hujaingia ndani? Nangoja bibi yake. Yo. Hapa filter kwanza. Eh, unataka niweke filter? Filter before ni address. Naona, naona wamekuwekea filter. Bwana hujaingia? Nangoja bwanangu. Nangoja bwanako. Wewe uko home? Tuko home. Hapa mwezi ni kusa. Angalia guys, angalia vile kumeshona huku manze. Watu ni wengi. Yo, shoot me, I shoot you. Shoot me, I shoot you. Ai, wewe. Wacha madharau. Hey, hey. Look at this. Wow. Then you guys are famous. Yo. Oh, my Lord. Oh my Lord. Yo. There are bones, bro. You are a move. Hey, Wambo, give me Kinele.
Uko nje? Eh? Uko poa? Niko poa, ni baridi na punga. Ah. Uko nani ni joto? Ni kuna joto. Nilikuwa ni wakati nilikuja kwa nini kukata ndio ile. No, na lakini ngale katoka nikiangalia kabisa. Kwani ulinyashwa bro? Ama ume dance? I was asking who inspired you to cook hivi, kuvaa hivi. Are you for real? Yeah. How is the baby? Baby is good. Akona? Akona nti yake. Na mamake ako wapi? Mamake ako sherehe. Na babake? Mamake anapiga sherehe. Eh, nice. Lakini si jokes. Umejoy lakini. Leo ni Nakurekodi hata wewe. Wapenda nao? What's up? Wewe rale kwa nini kuja nayo? Wacha nikwambie, anaishi soft life. The husband is doing the most. Sasa hivi akubuki wata. Uone amenona. Sana. Mori. Nilikuwa nakuuliza mo. The husband is doing the most, eh? Nilikuwa nakuuliza, mbona unakaa hivi mdogo? Guy, jimi ni kataini. Hey. Can you even see a mamara? You don't even look like a mara. You look like a from one kid. Adi nikienda na wewe ushago. Hey, fanya tena hivyo. Nini, mnajua unabafa, unanilipa? Unajua wewe kukupata ni ngumu. Unanibaliza ngumu. Wewe, nini ni mara viatu? Miguu. What is happening with your miguu? Mimi nimeshachoka. Freeze and shine. Ani hata mski baridi na inanyesha. Hakuna baridi, miguu ndio shida. Baba kaja yake nikushika. Nguo. Wewe mimi namtembeza. Mimi niko fiti. Eish. Ulikuwa umemiss. Tuna mati na mo. Kani mnyu mwa ukasema kile mnavaa leo. Ulikuwa wapi ukupata memo? Tangu lini wakaleo wakakuwa wakawa. Sana kumisa. Ezra, mwana umedance, Ezra. Pia, ana dance kikale. Memo ulikuwa na dance kikale huko hii. Alamu, ana dance. Ukichoko. Najua kitu nimegundua na hizi mwaka za kikamba. Au jipu. Walai. Alafu wanaomba ulimi. Lakini nimeenjoy lakini ya amazing. Lakini kali. Nimeenjoy yani leo. Yes guys. We are in Kioko has done it. Kioko has broken the record. Ndio. Bana. Baba ndio yenye kikale mo. Eh. Yenye kikale. Shangamke. Tunapanga yetu. Haya. Kale festival. Ngoma mmoja hapa hivyo. Unapiga Emily Jackson. Bala kani wale yo ya mune. Wewe. Guys, ndio hiyo. Haya ndio. Woo. Pewa. Kila moto. Lala. Hey.
Ukipata. Ako. Niko hapa na mafans wangu wanne. Niaje? Mafans wangu wote niko nao hapa. Niaje? Nakoja mzee. Uko poa? Nice. Uko ndani ya kama. Huyu anaandika umbu hapa bana. Hii ni pisi. Anaandika kitu mbaya sana. Huyu ako na tatu mbili. Nakama. Yo, what's up guys? You are tired. Finally tired. Ready to go home. Mume enjoy. Semeni washene ifike. Ah, battery low. Yeah, battery low. My friend. Social battery. Are you good? Very low. Sani. Eh, bro. Yana sikia kulala wewe. Eh. So guys, I want you to rate the event. How was it? Out of 10. Out of 10, it was a solid 9.5. You? Out of 10, I think 10. I'll give it 10. 10, like ukupata kiti. Ukua na ample parking. Na ukupata kiti. Me was 9.5, me a kiti. Na parking. But it was about 9.8. Yo, 2, yo 0.2. Yo 0.2, ni a... Yo 0.2, ni tu ati nijua kukua na any other way. People showed up more than we expected. Yeah. Na wewe? 9.5. Mbona? What's wrong with the 0.5? Yambua. Kupata kiti. Ebu, read the event. How was it out of 10? 11 out of 10. Unaona mpaka nimepiga lebu. Oh, kumbe hiyo ndio imekimbiza. Oh, imagine. Next time. Yeah, we expected something like, you know. Next time, Kioko. Next time, Kioko, you have seen. Unafikiria ona hizi gari zote guys. Isi rahisi. By the way, isi rahisi by the way. Kasarani kwanza ikwe tu parking. Kasarani ikwe parking. We had a lot of cars more than people, you know? Yeah. Watu wote wamekuja hapa. Imagine. Everybody is out here. Yeah. By the way. Na ujawambia saini saa ngapi? Saini saa tisa. Saini saa tisa. Saa tisa. Na kumeja. Imagine. Watu wataki kwenda home. Angalia. Wow. Anyway, congratulations Kioko. Next sasa. Kioko na Rick B, musiache Rick B. Rick B, yeah. Ata feel mbaya, that guy can commit suicide to musipomtaja. Taki. Pana boy. Pana boy. So guys. By the way, wait, check it, come up. Let me give these guys their flowers. Yeah. I've been in the entertainment industry for over 10 years. I've been part of organizing a member of so many events. I've never seen an event that has been hyped like this event. These guys walikuwa wanamka asubuhi na distract hivi wanaanza ku hype event. Walifanya kazi poa sana. Lakini angalia fruits, eh? Angalia fruits. Wakunyeshewa bure. Guys, angalia hivi. Never give up. Do your thing. Yeah, and it was Kenene for real. Anyway, guys, it's been amazing. Think. Tunangoja gari yetu kuje to pick. Sijui tumeweka wapi. So guys, we are ending this video right here. Anyway, guys, until next time. Bye-bye. Fanya bye. Najua hii story ni ya couples and ni ya mtu na mtu wake. Okay, fanya hivi leo tu. Fanya bye leo tu. Oh, by the way, mimi ni tumbili. Bye. Yaani nimeweza tumbili guy. Kumbe unaweza ingia box. Anyway, nice. The Rui family. The Rui family. The Rui family. Vichekesho. Tunakupatia pia mapranks. It's all about love from the Rui family. Ruiz, Ruiz, Ruiz.